Hello, natumaini uko poa na ubuheri wa afya. Karibu tena kwenye channel yetu. Na kama ni mgeni, basi tunakuomba usubscribe, ucomment na ulike ili kuendelea kupata vitu hot hot kutoka kwenye channel yetu. Na leo, kama mnavyoona hapo kwenye screen, tumekuletea historia fupi ya mchezaji wa Yanga. Mchezaji huyu wa Yanga ambaye amesajiliwa kwenye msimu huu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara anafahamika kwa jina la Stephano Azizi Ki. Stephano Azizi Ki amezaliwa mnamo mwaka 1996 tarehe 6 mwezi wa 3 huko nchini Ivory Coast. Na mchezaji huyu kwa sasa yupo kwenye klabu ya Da Young Africans ama Yanga Afrika. Na namba anaichezea ni namba 10. Hivyo basi hata kwenye Instagram yake amejiandika Stephano Azizi Ki 10. Kwa ambao wanapendelea kumcheki Instagram. Na Instagram ya channel yetu inaitwa Forever D. Basi tafadhali unaweza ku follow hapo na kujua kipi ambacho kinaendelea. Na uraia wa Stephano Azizi Ki ni huyu ni Mspanish. Na amezaliwa nchini Ivory Coast. Urefu wake mpaka hivi sasa, maana sidhani kama anaendelea kurefuka tena. Huo ni utani. Urefu wake ni anafuti 5 na inchi 11. Huyo ndio Stephano Azizi Ki ambaye anachezea position ya midfielder. Lakini pia ana bahati bwana huyu bwana kwa kutokana na kipaji chake kikubwa, ndio maana Yanga pia wamemsajili. Huyu ni mchezaji wa timu ya taifa ya Burkina Faso. Or wengine wanatamka kama Bukinabe. Kwa hiyo Stephano Azizi Ki yeye hakosi namba kwenye kikosi hicho cha national team ama kikosi hicho cha timu ya taifa. Ni hayo machache kwa leo ambao tumekuletea kutoka kwa Stephano Azizi Ki. Lakini tutakuletea mengine mengi na zaidi na zaidi yanarojiri kuhusu mwamba huyu Stephano Azizi Ki. Na kama unavyoona ameshaanza kuwasha moto kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Tayari tumeshaona machachali yake pale kwenye kikosi cha kilichoanza chenye timu ya Simba na Yanga. Basi ameonekana kublend vizuri na wachezaji wenzake. Basi tutakuwa hapa kukuendelea kukuletea vitu vipya zaidi na zaidi ambavyo vitakavyoongezeka kuhusiana na Stephano Azizi Ki ama funguo, kwa jinsi ambavyo wanachama wengi na wapenzi wengi wa Da Young Africans wanavyomuita. Wanamuita bwana huyu ndio funguo, funguo ya mafanikio yetu sisi kama wanayanga. Na wanayanga wanatarajia tena kutoa ubingwa huu, wana matumaini makubwa kabisa kwamba lazima watoe ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu tena. Hivyo basi napenda ni kushukuru kwa kunisikiliza. Tutaonana tena kwenye next video.